Fikiria mlipuko mkubwa sana unaoweza kuangusha mamilioni ya miti tena ndani ya sekunde chache tu, lakini hakuna kreta wala bomu lililoonekana. Hili ndilo lililotokea mwaka 1908 katika eneo la mbali sana la Siberia. Tukio linalojulikana kama Tunguska Event ni moja ya matukio ya kushangaza zaidi kuwahi kurekodiwa katika historia ya dunia. Kama bado haujasubscribe kwenye channel hii, fanya hivyo sasa. Asubuhi ya tarehe 30 Juni mwaka 1908, watu waliokuwa karibu na eneo la Siberia walishuhudia kitu kisicho cha kawaida. Mwanga mkali sana ulionekana angani, kisha mlipuko mkubwa ulisikika. Ardhi ilitetemeka kama tetemeko la ardhi. Baadhi ya mashahidi walisema walihisi joto kali sana kama moto uliopita juu yao. Watafiti waligundua kuwa mlipuko huo ulikuwa na nguvu sawa na mabomu ya nyuklia kadhaa yaliyopigwa kwa pamoja. Lakini tofauti ni kwamba hakukuwa na bomu, hakukuwa na shimo kubwa ardhini, hakukuwa na mabaki ya kitu kilichogonga. Eneo kubwa sana la msitu liliharibiwa. Zaidi ya miti milioni 80 ilianguka. Eneo la zaidi ya kilomita za mraba 2000 lilisambaratika. Wanyama wengi walikufa. Miti ilianguka kwa mtindo wa ajabu, kama kitu kililipuka juu angani, si ardhini. Kwa nini hakuna kreta? Hili ndilo swali kubwa. Kwa kawaida, kitu kikigonga dunia kwa nguvu kubwa huacha kreta. Lakini tukio hili, hakuna kreta iliyopatikana, hakuna jiwe kubwa lililoonekana. Nadharia za kisayansi. Wanasayansi wengi wanaamini kuwa jiwe kutoka angani lililipuka kabla ya kufika ardhini. Wengine wanasema huenda ilikuwa kometi yenye barafu ambayo ilivunjika hewani. Wengine wanasema huenda ilikuwa ni airburst. Hii ndiyo nadharia inayokubalika zaidi. Kitu kililipuka angani kabla ya kugonga ardhini. Nguvu ya mlipuko ikasambaa chini. Kwa nini tukio hili lilikuwa gumu kueleweka? Sababu kadhaa zilifanya iwe vigumu kuelewa. Eneo lilikuwa mbali sana. Hakukuwa na teknolojia ya kisasa wakati huo. Uchunguzi ulianza miaka mingi baadaye. Baadhi ya mambo yaliyorekodiwa ni ya kushangaza sana. Anga lilikuwa na mwanga usiku kama mchana katika maeneo ya mbali. Mawimbi ya milipuko yalizunguka dunia mara kadhaa. Dirisha za nyumba zilivunjika umbali wa kilomita nyingi. Miaka mingi baadaye, watafiti walifika eneo hilo na kugundua hakuna dalili ya mlipuko wa ardhini. Miti ilielekea nje kutoka katika eneo hilo. Hakuna mabaki makubwa ya chuma. Hii ilithibitisha kuwa mlipuko ulitokea angani. Je, tukio hili lingetokea leo ingekuwaje? Kama tukio kama hili lingetokea juu ya mji mkubwa, madhara yake yangekuwa makubwa sana. Mamilioni ya watu wangeathirika, miundombinu ingeangamia. Ndio maana tukio hili linaonekana kuwa onyo la asili. Matukio makubwa yanaweza kutokea bila onyo. Sayansi bado inaendelea kujifunza kuhusu hatari hizi. Tunguska Event linaendelea kuwa moja ya mambo ya kushangaza zaidi duniani. Ingawa sayansi imejaribu kuelezea, lakini bado maswali mengi yanakuja. Kwa nini hakukuwa na mabaki makubwa? Je, linaweza kutokea tena? Ingawa tukio hili lilitokea katika eneo la mbali, bado kulikuwa na watu wachache walioshuhudia kwa macho yao. Mmoja wao alielezea hivi: niliona mwanga mkali sana angani, kisha anga likapasuka kwa sauti kubwa. Nikatupwa chini kwa nguvu. Wengine walisema walihisi kana kwamba nguo zao zinawaka moto kwa sekunde chache kutokana na joto kali lililopita juu yao. Hii inaonyesha kuwa mlipuko haukuwa wa kawaida. Ulikuwa na nguvu kubwa sana, lakini kwa muda mfupi. Kilichofanya tukio hili liwe la kipekee zaidi ni jinsi athari zake zilivyofika mbali. Mawimbi ya mshtuko yalizunguka dunia. Vituo vya kupima anga vilirekodi mabadiliko ya hewa katika nchi za mbali Ulaya.
Anga lilikuwa na mwanga usiku. Watu waliweza kusoma magazeti usiku bila taa kutokana na mwanga huo wa ajabu. Miti ilianguka kwa mfumo wa ajabu. Watafiti walipofika eneo la tukio, waligundua kitu cha kushangaza. Miti yote ilianguka kuelekea nje katika eneo hilo. Baadhi ya miti ilisimama lakini bila matawi. Hii inaonyesha kuwa mlipuko ulitokea juu angani, si ardhini. Ni kama bomu lililipuka juu ya anga na nguvu yake kushuka chini. Je, kulikuwa na mionzi? Tofauti na milipuko ya nyuklia, hakukuwa na ushahidi wa mionzi hatari. Hii ilisaidia wanasayansi kuondoa uwezekano wa jaribio la silaha, tukio la kibinadamu. Badala yake ilionekana kuwa tukio la asili kabisa. Katika miaka ya hivi karibuni, wanasayansi wametumia satelaiti, kompyuta zenye nguvu, uigizaji wa hali. Waligundua kuwa jiwe la angani lilikuwa linaingia kwa kasi kubwa sana. Msuguano na hewa ulisababisha joto kali, likapasuka kabla ya kugonga ardhini. Hii ndiyo inaitwa airburst. Makadirio yanaonyesha kuwa kilikuwa na ukubwa wa mita 50 hadi 60. Kilikuwa kinatembea kwa kasi ya zaidi ya kilomita 50,000 kwa saa. Hii ni kasi kubwa kuliko kitu chochote tunachotumia duniani. Je, tukio kama hili liliwahi kutokea tena? Jibu ni ndio, lakini si kwa kiwango hicho. Mwaka 2013, tukio kama hilo lilitokea katika mji wa Chelyabinsk. Jiwe la angani lililipuka angani na kuvunja madirisha ya maelfu ya nyumba, kuumiza watu zaidi ya 1,000, kusababisha hofu kubwa, lakini halikuwa kubwa kama la Tunguska event. Tukio hili linaonyesha kuwa dunia iko kwenye hatari ya vitu vya angani. Hakuna udhibiti wa moja kwa moja juu yao. Tukio linaweza kutokea wakati wowote. Je, tunaweza kuzuia hatari hii? Kwa sasa teknolojia inaendelea kujaribu kubadilisha mwelekeo wa diffraction, kugundua mapema vitu vinavyokuja, kuandaa mifumo ya tahadhari, lakini bado si rahisi kuzuia tukio kama hili kikamilifu. Tukio la Tunguska event ni mfano halisi wa nguvu ya asili ambayo haidhibitiwi na binadamu. Ni tukio linaloacha maswali mengi. Je, tukio kama hili linaweza kutokea tena? Je, tuko tayari kulikabili au bado hatujafikia kiwango cha kulizuia? Dunia inaendelea kuzunguka na juu yetu kuna anga lenye vitu vingi visivyoonekana. Na pengine tukio kama hili linaweza kutokea tena bila onyo. Hii ni HD 700. Kwa hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe.